Kuna video ambayo imekuwa inasambaa sana jana katika mtandao wa X ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama Twitter, lakini pia Facebook, Instagram na huko TikTok. Video hii imesambaa sana. Ni video ambayo nitakuwekea baadaye hapa na tutajaribu kuzungumza kwa pamoja tuone nini ambacho kimetokea. Kwa mwanamke ambaye unamuona katika hii picha, ni mwanamke ambaye video zake za utupu zimesambaa. Ni mwanamke anayefahamika kama Rosalind Bellon. Ni mwanamke kutokea Port-au-Prince huko Haiti, anayejulikana kwa shughuli zake za kidini na uwepo wake kwenye mitandao ya kijamii. Ameonekana kuwa ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika jamii ya Kikristo huko katika nchi ya Haiti, akijulikana kama Sœur Rosalind au Tisse l'Evangile la, ikimaanisha kwamba dada mdogo katika Injili ama binti mdogo katika kusifu na kutukuza. Ni mwanamke anayefuatiliwa na maelfu ya watu wengi sana kwenye majukwaa kama vile Instagram pamoja na TikTok, ambapo anashiriki katika maudhui ya kiroho na kijamii kupitia akaunti yake ya Facebook pamoja na TikTok. Katika wiki za hivi karibuni, Rosemary amekuwa na gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video moja kusambaa sana. Kabla ya video hii, kulikuwa kuna video zingine nyingi sana ambazo zilisambaa zikimuonesha akizungumza na akihubiri kwa hisia kali sana. Video hiyo ilizua mijadala mingi sana na hisia mbalimbali miongoni mwa wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii kwa ujumla. Baada ya tukio hilo, Rosalind alitoa shukrani kwa watu waliomuunga mkono na kuonesha upendo kwake pale alipokuwa akihubiri na akitoa mawaidha ya kidini. Kwa sasa Rosalind Bellon anaendelea kushiriki katika maudhui ya kiroho na kuhamasisha jamii kupitia mitandao ya kijamii, na akisisitiza kwamba tuendelee kuwa na imani, mshikamano katika jamii yetu. Sasa kubwa lililosababisha mimi leo ni mfahamu huyu binti ni baada ya kuona kuna baadhi ya video zake za utupu zimevuja, na watu wameenda mbali zaidi wakasema huyu ni binti wa mchungaji, ni mtoto wa mchungaji na amekuwa akihubiri kwa muda mrefu. Lakini nimejaribu kufuatilia, imeonekana hizi taarifa za kwamba huyu binti ni mtoto wa mchungaji si za kweli, kwa sababu hajawahi kuweka bayana maisha ya wazazi wake, na yeye pia anaishi maisha yake mtandaoni akiwa ni mtu ambaye anahubiri kupitia platform za kijamii ambazo anazitumia katika mitandao ya kijamii. Sasa nimejaribu kufuatilia kiundani zaidi kugundua nini ambacho kinaendelea. Nimefahamu ni kweli video zake za utupu zimevuja, na mpaka sasa huko nchini Haiti wamejaribu kumuhoji yeye pamoja na mpenzi wake ambaye amekuwa akionekana akifanya mapenzi katika hiyo video, na wote wamezungumza kwamba hizo video wao hawahusiki katika kuzivujisha, lakini ni wao. Sasa kulinda privacy na kulinda utu wao, basi nchini Haiti wamezungumza kwamba hii video zibaki hivi na zisiendelee kuzungumziwa na zisiendelee kusambazwa, japokuwa ni video ambazo zimesambazwa kwa haraka sana kutokana huyu ni mtu mashuhuri, ni mtu ambaye tena anaeneza huduma za kiroho. Kwa hiyo pale ambapo unafanya neno la Mungu, nadhani na shetani huwa anakuaga karibu sana, kwamba ukikosea tu inakuwa ndo timing ya wewe kuharibikiwa. Kwa hiyo nikikumbuka baadhi ya maneno ya watu mashuhuri kama Luge Mutahaba, alishakusema kwamba ogopa sana teknolojia, yani ogopa sana teknolojia, muda wote ule inaweza ikakupandisha na muda wote ule inaweza ikakushusha. Anyway, nimejaribu kufuatilia kiundani zaidi kuhusiana na hizi video na nikafahamu nini ambacho kinaendelea. Ni binti kutokea Haiti, sio mtoto wa mchungaji, lakini ni binti ambaye amejijengea wafuasi wengi sana huko nchini Haiti kwa sababu ni mhubiri. Let's say leo hii labda tupate mfano wa hai kwamba kijana ambaye anafanya vizuri sana katika kuhubiri, maybe Godluck Gozbert ama mtu mwingine yeyote ambaye anahubiri, labda let's say ili mpate tukio kama hili, ni kwa kiasi kikubwa sana atachafuka kwa haraka, watu wataondoa imani kwake. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinatokea kila siku. Tumekuwa tukizungumza kwamba vijana mnapofanya mapenzi, mnapongonoka, msijirekodi. Huwezi jua thamani ya faraga ama heshima ya mwili wako watu wanaichukuliaje. Lakini pale ambapo unajirekodi tu,
na mtu ambaye unamwamini, haujui dhamira yake, haujui nini lengo lake kubwa la kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku video inapovuja, video inapoleak, heshima yako yote inaondoka na kila mtu atajua wewe ni mtu wa aina gani. Lakini athari nyingine ni kwamba utaharibika kisaikolojia, jamii itakutizama kama mtu ambaye umepotoka, vyote ambavyo umevifundisha vitaondoka katika masikio na ufikiri wa watu. Wote watakuwa wanakutizama wewe kama mtu ambaye umeondoka katika ulimwengu wa kiroho na upo katika ulimwengu wa kidunia zaidi. Sasa ili kuepuka vitu kama hivyo, ili kuendelea kuwa ni mtu ambaye jamii inakuamini, jamii imekupa sikio, ni kuepuka kufanya vitu vidogo kama hivi. Mistake ndogo kama hizi ni kuziepuka. Usirekodi video za utupu bila kujua kwamba hicho kifaa ambacho mnakitumia kukirekodi kinaweza kikatumika vipi, ama kinaweza kikatumika kwa namna gani kukuharibia taswira ambayo umeijenga kwa muda mrefu sana. Anyway, mimi naitwa Jimmy, hii ni Bongo Star Media. Niambie kupitia video hii kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kutokana na hii video ya huyu binti kutokea huko Haiti iliyovuja na kumfanya afahamike na watu wengi duniani, na ambapo hii story imeanzia katika mtandao wa Twitter zamani, sasa hivi inafahamika kama X. Huko ndiko ambako hizi video zimekuwa zikisambazwa sana na zikizungumzia kwamba huyu ni binti ambaye ni mtoto wa mchungaji na video zake za utupu zimevujishwa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy, hii inaitwa Bongo Star Media.